basketball is the chess game, na hiyo haipingiki. Lakini kwa season hii ndani ya ligi ya basketball Dar es Salaam 2023 tumeweza kuona mambo ya tofauti kidogo. Kwa wanawake ligi inaweza ikawa a little bit open, kwa sababu timu ya vijana Queens inaonekana iko strong zaidi kuliko teams nyingine. Hawezi kuwatoa JKT ndani ya ushindani, kwa sababu JKT always haijalishi wakoje wanakuja kushindana, na wameweza kupata new recruits wengi, wametokea Ukonga Queens, wameweza kwenda pale kwenye timu ya JKT. So kuna uwezekano timu ya JKT Stars ikawa na yenyewe ikasumbua msimu huu, lakini timu ya vijana Queens tayari ishajitenganisha na teams nyingine zote ambazo zipo katika ligi ya wanawake, naweza kusema WBDL 2023. Na kwenye ligi ya wanawake kuna teams 12, na teams mpya imeweza kuwa Police Stars, ni team mpya, Pazi Queens, Yudism Queens, kuna Don Bosco Troncat na City Queens. Hizi ni timu mpya ambazo zimeongezeka kwenye msimu huu wa ligi ya WBDL. Paka sasa teams ambazo zimebakia, ukitoa mbali vijana Queens, karibu zote zina ushindani wa hali ya juu. Police Stars wakicheza na Kurasini Divas, wakicheza na Pazi Queens, wakicheza na Mchenga, wakicheza na Ukonga Queens, unaona ushindani ni mkubwa mno. Hauwezi kudetermine nani ni mshindi. Achia mbali City Queens ambao juzi tumeweza kuona wakimsumbua Lioness vibaya mno, ambapo hiyo sio kawaida ya ambapo tumeweza kuzoea katika mashindano dabi iliyopo kati ya Upanga dabi kati ya Don Bosco Panthers, Don Bosco Upanga na Zanaki pale, klabu ya vijana basketball club. Mara nyingi sana Lioness ni timu ambayo ilikuwa inashindana na vijana Queens, lakini this times Lioness inacheza na timu ya pili kutokea katika klabu ya vijana, na ushindano unakuwa mkubwa namna ile. So hiyo inaonyesha kwamba kuna gap. It's either Lioness hawaja improvise na kufanya recruitment au kubadilika, au timu ya City Queens na teams nyingine zimeweza kuongeza zaidi uwezo wake wa performance. Kwa upande wa wanaume, ligi ya BDL 2023 kuna teams 16 so far. Katika hizo team 16 ni ngumu sana kusema kwamba nani bingwa kwa sasa. Kilichofanya ligi iwe ngumu zaidi katika hii wiki ya pili, tumeona mechi kati ya Dar City dhidi ya Pazi. Hii mechi ilikuwa ngumu sana, lakini dakika moja na sekunde 58 ya mwisho ndo zilizoamua nani anashinda na nani anafungwa. So nitaielezea hii scenario kidogo kwa sababu nilishuhudia. Benchi la Pazi, kocha wa Pazi aliamua Haji Mbegu aingie bado dakika moja na sekunde 58, akamweka kwenye kiti. Then later akapata ushauri kwamba amrudishe katika bench, kwamba seems like team ya Pazi inaenda sawa. Basi wakamrudisha kwenye bench, ambapo ikawa sasa ndo mwisho wao, ndo uwaji ulipofanyika, kwa sababu coach Mudi Mbwana alichokifanya ni kwamba akamuingiza Gopi muda ule ule ambao wao walimtoa Haji Mbegu kutoka katika benchi asiingie, aende kwenye arudi kwenye bench, coach Mudi Mbwana akamuingiza Gopi. Kilichotokea ndani ya ule muda, zilifungwa basket 3 za haraka haraka, ambazo zile basket kama Haji Mbegu angekuwa ndani, ambaye kwa height alionayo tuna expect any rim protector, anaweza akakublock, lakini uwepo wake chini ya rim anaweza akakutisha usifunge. Wakafungwa basket 3 za rahisi, transition basket, ambapo sio kawaida. Na huyo Gopi aliyeingia muda huo aliwapiga jumper ambayo iliweza kusababisha hali kuwa mbaya zaidi kwa Pazi. Ile ni high level basketball, seriously, zikiwa zinacheza top teams. Kwa mfano kama hiyo Dar City sasa hivi ikicheza Pazi, ikicheza JKT, ikicheza ABC, hiyo ni high level basketball, competition ya juu sana. Mistake ndogo unaoifanya, mistake ndogo ambayo inafanywa, ndio inaweza kadetermine nani anashinda nani ashindi. So tunaweza kusema kilichotokea kwa Pazi kupoteza kwa Dar City kimeweza kuifanya ligi kuwa ngumu zaidi, kwa sababu Pazi wako strong, wako vizuri. Dar City pia wako vizuri baada ya kufanya marekebisho kidogo. Lakini hii imewafanya Pazi wawe more cautious, waweze kujipanga zaidi bila kuhofia chochote. So to expect makubwa kwenye zinazokuja. Sidhani kama Pazi anaweza kupoteza tena mechi nyingine 3 au 4 kutokana na performance yake. So kama ataweza kufanya adjustment, kwa sababu mpaka sasa hivi Pazi haina real point guard, naweza kusema the floor general wa team, na hiyo ndio imekuwa kama tatizo kwao, kwa sababu hamna mtu ambaye anaweza ka control tempo ya game when the stakes are high kwa Pazi sasa hivi. So hiyo ni changamoto. Naweza kusema sawa, kuna Dennis Chibula kina babu wana handles and everything, tuseme Heve anaweza ka dunda mpira, lakini a point guard ni something else.
Point guard ana control the ball. Akiwa ana mpira, akiwa hana mpira, point guard anaweza katuliza offense iweze jinsi ya kufanya mambo katika offense. Kwamba anaweza kakaa na mpira akadecide nani akae sehemu gani, vipi. Na wote tunajua Dennis Chibula, Heve Mbaya, wote ni wachezaji, tuseme even Alimo, wote ni wachezaji ambao ni scorers. Ni watu ambao wakipata mpira madhara yao yanakuwa makubwa zaidi kwa kupewa pasi kuliko wao wakienda ku drive moja kwa moja na kwenda kufunga. So pasi bado wanahitaji point guard. Na hii ni kitu ambao wanatakiwa wafanyie kazi kwa sababu wao ndo defending champs. Kikubwa story iliyopo mtaani ni kwamba tuliona kwenye baadhi ya social medias wameweza kuposti kwamba timu iliyopanda daraja Dar City imeweza kufunga bingwa mtetezi ambaye ni pasi. Yeah, ni hivyo. Msimu huu timu mbili zimepanda kwenye ligi ya BDL 2023. Timu mbili zimepanda. Hizi ni timu ambazo ziko more organized na ni timu ambazo hazionyeshi kwamba zinaweza zikashuka leo au kesho kwenye hii ligi. Tuna season 3 au 4 za kuziona katika ligi ya BDL unless baadhi ya mambo yaweza kubadilika kwa sababu ni timu ambazo zinaonyesha ziko more organized na zinahitaji kukompiti ili ziweze kushinda na zina malengo makubwa zaidi. Na timu zizo shuka wale tunafahamu Kurasini Heat walikuwa mabingwa 3 years back, DTB ambao wao waliweza kufanya usajili mzuri na kuishtua ligi ya RBA kipindi hicho. Lakini unfortunately ikajiondoa katika mashindano last season. Na pia tunaweza tukazungumzia game ya ABC dhidi ya JKT kwa sababu hizo ndio moja kati ya big games ambazo zimeweza kufanyika weekend hii. Tumeona JKT ya kidominate kwa ABC. JKT wanaonyesha kwamba wako really really strong so far, especially kwenye hii game ambayo tumeweza kushuhudia weekend hii kati ya ABC, na inaonyesha mpaka sasa hivi guards wa JKT wako very very fit. Wako fit na offensive power yao ni kubwa mno kiasi kwamba they don't care na wala hawezi kuamuogopi mtu yoyote katika ligi. Japokuwa chini JKT hawako vizuri sana, lakini that's not a problem kwa wao jinsi ambavyo wanaweza kufanya kwa sababu ile offensive power ambayo ipo kutoka kwa guards ni kubwa kiasi kwamba inaweza kumsumbua mtu yoyote, timu yoyote ambayo ipo in one way another complete. So hatuwezi kutoa JKT katika championship competitors au contenders, lakini ABC pia wamefungwa, so to expect makubwa. Lakini tulichoshuhudia katika ile game, ABC wamefungwa kwa sababu ilivyofika kota ya tatu mwishoni, ABC wanaonyesha walipoteza pumzi. Yani endurance haikuwepo tena. Hawezi kulicover defense, hawarudi kwa haraka, na JKT wakaitumia hiyo fursa wakacheza transition basketball kwa sana, passing. Tunaona wakafunga kwa basket nyingi za haraka. Lakini timu zote mbili zinaonyesha ziko vizuri kwenye shooting, lakini ndani ya key, lakini pia timu ziko vizuri pia kwenye speed. Ni kwamba tu timu moja ilikuwa iko strong zaidi ya timu nyingine. So mpaka sasa kuna teams nyingi ambazo ziko vizuri. Kuna outsiders wameweza kufanya usajili wa kutosha, wanaonyesha wana wachezaji wengi ambao wanaweza kukupa matokeo muda ambao unawahitaji. Na pia kuna teams kama Don Bosco, Troncat wameweza kuonyesha ushindani wa hali ya juu. Walicheza na Savio weekend hii, wameweza kushindana nao kwa kiwango cha juu mno. Tukumbuke kwamba Don Bosco hawana mchezaji ambaye amecheza katika ligi. Don Bosco ya sasa hivi hawana mchezaji ambaye amecheza katika ligi ya RBA zaidi ya msimu mmoja. Wachezaji wengi waliopo pale, tuseme wachezaji wawili wamecheza ligi ya RBA mara moja tu tokea waanze kucheza ligi. So kwa wao kuweza kuonyesha ushindani kwa kiwango kile kwa timu kama Savio ambayo imedominate miaka 10 iliyopita kwa kiwango cha juu katika ligi ya RBA, na hizi ndio timu ambayo imeongoza kwa kuchukua ushindi mara nyingi zaidi wa ligi ya mkoa wa Dar. Kama wameweza kushindana na timu kama Savio ambayo so far tuoni kama wanahitaji sana kucheza au kushindana au kushinda, lakini bado wana experience na hawapendi kufungwa. So kwa kwenye kesi hiyo tunaona kabisa kwamba it's tough kwa Don Bosco Troncat kufungwa tena, especially ukizingatia wapo chini ya coach Isiaka, coach I ambaye ana experience nzuri. Kachukua championship akiwa na Kurasini Heat, kachukua championship akiwa na Savio. To expect makubwa na siku ya kesho, naona games zitaendelea katika na hizi viwanja vitakuwa ni vya Don Bosco kama kawaida. So tutarajie mengi na makubwa. Thank you, ulikuwa nami Eli. See you on to the next.